Kiasi mali. Ay, mimi, ibuka mkiasi. Wana unajua anga jirani yangu bana. Na siku mingi manzi. Niko sawa, niko sambamba. Bana, sunaelewa manzi. Labda sa kwako lakini. Sunaelewa sa hii ni kubaya bana. Sasa kuna deal, niko nda kunisaidia kuchapa mtu wangu. Bana, unajua sa ya kuna pesa bana. Na mimi niko mbre hivi. Naelewa manzi. Sasa nda kufanya hivi. Fanya indaka ni call Buddha, Buddha. Alafu mazaranga mkali. Sasa wewe, wewe najua kuna sauti ya registra ama ya dini hivi, si ndio? Unaweza kama dini. Sasa nataka wewe ni wewe mpige tu simu, yani nipige simu alafu when they receive then mwambie hello, is this Baba Potters? Simu Baba Potters. Yeah, alafu atakubali. Yeah. Then mwambie when they registra na kuna pesa bado sijalipa, pesa ya tuition block, pesa ya nini? Nipate ya unga bwana. Alafu tutakula na kidogo, sawa? Sawa. Wewe unda maneno bwana. Sina pesa, nasema kwa nikubaya mambo. Naelewa. Hata ni mkora fundi. Wewe ugana yeye kidogo alafu nipe. Sawa. Hata siongine wewe tunakula alafu bwana yeye. Mwambie kuna vitu hajalipa tuition block. Sijalipia registration unit vitu kai saa. Hivi ndio atoboka. Atoboka hivi rahisi. Halo. Hey mzee. Sama mzee. Okay, tuko poa. Wewe ndio baba ya kiongozi Potters? Mimi ni mtu wa kanisa, hakuna haja nikudanganye mzee, mtoto ni mjanja. Nataka kukula pesa yako. Sasa hiyo mtoto ni wajanja sasa, si unaona? Hiyo ni kitu cha ujinga, anataka kukula pesa yako. Usitume pesa hapa. Mimi ni mtu wa kanisa, sitaki kudanganya. Hey! Haya miti ni bami. Wachana na hizo pesa ya kutuma mzee. Mjinga nini? Ndio wewe usidanganye mtu mkubwa ni mwanzo ni kazi mara. Na mimi ni mtu wa kanisa siwezi sema vitu za ubiaji. Hebu chukua hizi. Toka hapa. Chukua hizi. Nalipea lunch wewe mjinga. Ndio ngoja nisaidie basi.